2 Chronicles chapter number 20. Mambo ya nyakati wa pili. Sura ya 20 mstari wa kwanza. Nasoma kwa lugha ya kimombo. We welcome every one of you in this service. Hallelujah. And we love you so much. Tunampenda sana. Ninajua hii ni ibada ya Kiswahili, lakini niruhusu nisome katika lugha ya Kiingereza kiasi. Au basi msipi kama uko there, if you're there please can read this scripture for us. Hallelujah. 21 first. 2 Chronicles chapter number 20 verse 1, 2, 3. Right. Nasema hivi kwa Kiswahili, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Mstari wa pili. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari. Natazama wapo katika Hazason Tamar. Mstari wa tatu. Yehoshafati akaogopa akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Mstari wa nne. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Amina. Tusimamie hapo kiasi. Ningependa kusema kwa maneno machache. Pale tuliachia ukingoni wa bahari la Shamu. Wakati ambao umefika katika bahari la Shamu, hapo ndio mwisho wa akili yako, hapo ndio mwisho wa uwezo wako, hapo ndio mwisho wa hekima ya mwanadamu, yaani Red Sea. Umefika Red Sea, umefika mwisho. Wauliza ufanye nini, utende nini, umwite nani. Hapo ndio tulipo, na hapo ndio tuliachia wakati ule mwingine. Nikasema tutaendelea baadaye kuona watu ambao walifika Red Sea katika maisha yao na jinsi walivyotenda. Ninapoongea nanyi, ninaelewa na ninajua ya kwamba watu wengi hapa na wale wengine waliondoka na wale wengine wako pamoja nasi, wengi wao wamefika katika Red Sea yao. Wamefika mwisho katika maisha yao, wamepindua mambo na hakuna jambo linaonekana linafaa katika kile ambacho wanakusudia. Lakini nakuja na ujumbe mkali siku ya leo ya kukuonesha mtu ambaye alijua mbinu ya kuweza kupambana na hali wakati amefika katika ukingoni wa Yordani. Ukingoni wa Yordani ni ukingoni, yaani ni kufikia kilele ya maisha yako. Unaona giza, kuna mahali unaona nuru, mbele ni Red Sea, upande kuna njia kutorokea, nyuma kuna adui anafuata wewe hapa kwa hapa, maadui wakali. Na hapo nauliza nifanye nini? Hapo ndio ninakuja kukutoa katika pale ambapo umeketi. Ukiuliza ufanye nini, kuna jambo la kufanya siku ya leo. Kuna jambo la kuzala unaweza fanya. Na hili ndio mfalme anaitwa Yehoshafati, mfalme wa Yuda, alifanya. Wakati alipata habari ya kwamba anavamiwa na mataifa matatu, nchi ya Moabu, nchi ya Amoni na nchi nyingine ya Monti Seya. Wale nchi tatu wakaamua kuvamia Yuda na kuhakikisha kwamba ufalme wa Yehoshafati, ufalme wa kiungu, umesalimu amri yao. Halo? Wakaja kwa fujo kabisa mataifa matatu. Hapo Yehoshafati akaambia mfalme, tuangamizwe, tuko karibu kumalizwa na adui hawa, wako hapa tung'ambo, wako karibu kuingia katika maeneo ya Yuda kutuangamiza. Jambo la msingi lile ambalo nataka kila mteule ashike siku ya leo,
na usije ukaliacha. Ni jinsi mfalme huyo aliamua kwa haraka sana kuchukua hatua. Biblia inasema mfalme Yosafati aliye tishika sana, I don't know what your Bible says, alarmed. Yes, alarmed means what? Nasema and Yosafat. Alarm that verse 3. Fear. Alarmed Yosafat. And fear. And yeah, he feared. That's what he said. Aliogopa. Alikuwa na hofu. Alikuwa na wasiwasi. Lakini napenda hofu yake. Hofu yake ilimuelekeza kutoa uamuzi. Hallelujah. Wasiwasi yake, hofu yake, kuogopa kwake hakubwa kule kuogopa kwa kuchanganyikiwa. Halo. I challenge the entire world. The reason why they cannot go far with those peace conferences is because they are not moderate. They are not so called fast. This king knew the secret. Kwanza ni kutafuta Mungu kwa njia ya kufunga na kuomba. Hata ninaomba serikali yetu isikie ujumbe huu. Wakati ambao tumevamiwa pande yote, akili hatuna, dawa hatuna, tiba hatuna ya coronavirus. La msingi na la busara ni kumwelekea Mungu kwa jamani, kufunga na kuomba, maana yeye ndiye ana uwezo wa kuleta dawa. Halo, nilikwambia kuna maradhi mengine. Kuna wengine unawekwa kwa medicine, kwa drug 3 days, asubuhi 2, saa 7 2, jioni 2, siku 3, dose hiyo imemalizika na utapona, na kweli upona. Hey. Na umepewa hizo mara mingi, hata saa hii kuna wengine wako nazo kwa mfuko. Sio wewe, ni wale. Na hiyo inafanya nini mfukoni? Sawa. Kunazo. Sikine. Ni za kulirax mwili. Unapewa dawa za kulirax mwili sababu stress imekuwa mingi. Sababu kazi hauna. Na ile ilikuwepo iliisha. La saa hii pesa hamna. Na lazima watu wa kule na uko nao Nairobi. Ulikadalia huko na ni mzuri kukadalia hapa. Paka uone Mungu. Sikuambii uende nyumbani. Kaa hapa, Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa Nairobi. He will feed you. What are you supposed to do? Take the step of this king. Mfalme mzima anaambia Juda yote, nyote tuingie katika hali ya nini? Ya kufunga na kuomba. Tunaenda kufunga wiki ijayo. Asubuhi mpaka jioni
Tukimaliza maombi hapa unaenda kula chakula chako. Lakini every day nothing but mouth, maji pekee. Wakati moja sio kama ndio mwangi kwa hapa pale. Pale kimeenda, hiyo sina. Pale kimwangi. Nilimwambia tunaenda Kristo kuhubiri na lazima tufunge. Maana mapepo ya nje lazima uyafungie. Ai! Mwangi akaniambia basi nitakufa. Sina waifuka. Nikamwambia mwangi ukifa utakuwa na mchungaji. Kwa kufanya nini? Kwa kumbali wewe. So you have no problem. Tujinabu kwa hapa. Hatu mkua na sisanati. Nika mwambia utafunga mwangi utakula. Na kufa utakufa. Na utaimbisha mkutano huo wa Kristo. Tukua Kristo tau. Utaimbisha kwe kwe. Ha, mwangi akasema sijawa ikunga pasta. Heka mwambia utafunga mwangi. Hello, praise God. Hello. Tulitembea bila kula. Kufika Kristo ni kufunga milango. Tukaweka vitu vyetu kwa nyumba. Tukaenda uwanjani same day that we were traveling. It is the same day we were to be on the ground beginning the crusade. It was wonderful. Mwangi akufa. Si mnaona? Chama. Mwangi sema why lady? Ndio huyo. Alikuwa ameniambia pasta na huyo. So you see, I am telling you my brother. Kuna wakati inafika ambayo antibiotic haifanyi kazi. Kuna mahali ambapo unafika. Hakuna njia nyingine yoyote na hakuna mashauri yoyote ina make sense in your life. No advice is making sense. You need God. You need God's divine intervention. Unahitaji uungu wa Mungu kuingilia kati. Mungu mwenyewe aingilie kati ndio na wewe uone mkono wa Mungu. Praise God. Ndio nimesema hata kama tunalegalega hapa na pale kama wa Kenya, tungeingia kwa sababu hii kama ya Jehoshaphati. Mambo ya kisiasa siasa na maneno maneno ingekoma kabisa. Kenya yote ingeanguka kifulifuli na kuomba na kutafuta Mungu. Corona inaweza kusambaa pembeni pembeni na isiingie kwenu. Kwa ajili ya kufunga na kutafuta uso wa Mungu bila mchezo kama waliofanya Waisraeli hao. Walifunga na wakatafuta uso wa Mungu. Verse 4 inasemaje? Sema Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda. That is what I'm advocating. That everywhere, in every town, in every county of this nation, we should decree and decree a fast. For what? To pray against COVID-19 in our land, in our nation. In every village, in every small town, whether you believe in God or not, those people, they came from every town, whether they believed in the God of Israel or not, they were all of them assembled together, fasting and praying for God's divine intervention. Ama mengine msana inakufikisha mwisho. Funga na utafuta uso wa Mungu. Funga siku mbili siku tatu. Mungu wa Yehoshaphati atakuja. Haleluya. Mungu haishelewi wakati anaitwa na mioyo ambaye imefika mwisho. We call it the separate prayer. Najua ingine, ujafika hapa unaomba tu. Unaomba tu.
Si vous avez dit, vous avez dit, vous si vous avez dit, vous avez dit, vous avez na unaiona iko hapa. Hakuna kitu kinaweza fanyika usikule. Maombi ya fundi. Maombi ya fundi huwezi peleka wapi bana. Maombi au baada ya kula tuombe hivi tu kasho ili minute kifa. It is good but not very good. Halo. Kuna maombi ya kutafuta Mungu. Waliunganika miji yote kutoka kila pembe kumtafuta Mungu. I want you to understand that. To seek God. Kutafuta Mungu. Si mawaidha, si conference, tutambuu, tutafanyaje. Watu wagombiu, wanakuja kumaliza wewe. Ni kuitana speed. Hakuna kutreni ame, hakuna ma. March one, forward, backward, left, right. Hakuna. Sioni mahali ambapo ametaja jeshi la Israeli. Halo. Bali aliwaleta Waisraeli, watu wa mcha Mungu, watu wa Mungu, wakasahau vilabu vyao vya silaha, wakaachana na jeshi lao, wakasema sote na jeshi la kila mtu ni kufunga na kuomba na kutafuta Mungu. Oh my. And God came in a supernatural way. Bwana sasa. Mtu ambaye aliogopa ile kuogopa kwake kukamwelekeza kutafuta Mungu. Mtu aliogopa kule kuogopa kwake kuogopa kwake the fear of Jehoshaphat led him to seek God's direction. Wewe unaogopa unachanganyikiwa. Unaongea hapa na congregation. Halo? Unakutana na wewe barabarani, unahesabu vidole. Sababu umefika kikomo. Let me see ya, let. Wewe unaenda barabarani. Unafanya nini? Unahesabu? Eh? 20, 21, 22 ndio anakuambia praise God, anamwambia 25. Ni nini 25 ni ile pesa imezalia? Oh sorry brother. Nilikuwa nahesabu pesa nikaona imebaki 25,000. Ndio hiyo 25. Maana umechanganyika umefika at the crossroads of your life. My brother, when you reach at the crossroads of your life, there is a solution. There is an answer. Look up. Funga. Funga siku moja. Mungu atakuja. Funga siku ya tatu. Mungu atakuja. Praise God. Hata ukifungua saumu, amini Mungu amekusikia. Praise God. Tuko pamoja. Masaa yangu imeisha. Naye si mabaya. Iko karibu kuisha. Tia imeisha. They came together to seek help from God. Walikuja kutafuta kutoka kwa Mungu. Ni sababu kuna mtu wa Mungu aliokosa wana wa Israeli kwa njia nzuri. Wacha nikusome andiko la litaendelea. Ambia mtu litaendelea. Mwambia litaendelea. Halo. Ebskia musari wa 12. Musari wa 12. Tutasoma baadaye maombi yake huko juu musari wa 5, lakini nataka kuongea hapo ndio niingie karibu na kumalizia. Oh our God, will you not judge? For we have no power to face this vast army that is attacking us. We do not know what to do. Hallelujah.
You are there. Hapo Yosafati alifika. Akasema, for we have no power. They recognized that they are limited. Kwanza kabisa, kundua ya kwamba uwezi. Sababu Mungu anaacha. Na yule ambaye anasikia anawezi. Amen, amen. Do not save a person when he is drawing before. He has gone up, he has gone down the first time, come up the second time. I mean, the first time, then the second time when he comes out, he is helpless. You can save the person. Akisama mara ya kwanza ainuke, ukijaribu kumsave, mtasama na yeye. Maana kuna nguvu ya kupigana na maji. Lakini raundi ya pili akielea, ameisha. Unafuta yeye kama karatasi to the seashore. Hello? Hello? Bwana asifiwe. Jehoshaphat alimundua wameishi. Hawana nguvu. Na akakiri mbele ya Mungu, we have no power to face this vast army. But one thing that you are doing, hallelujah. Kuna jambo, hebu soma na Kiswahili tusikie. There's something we are doing. Mstari wa 12 unasema, Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia. Hatuna nguvu. Hatuna uwezo. Wala tujui tufanyeje. Hatujui tufanyaje. Tufanyalo. Lakini macho yetu yatazama kwako. But our are upon you, Lord. Me, I like this guy. He recognizes that they cannot make it. They cannot fight this vast army. But there is something that he confesses before God. Hello? Are you listening to me? Even though we cannot fight this army, we are not we are looking up unto you, O Lord. Hatujui tufanye nini? Hatujui tufanye nini? Lakini jambo moja ambalo tunafanya ni kukuinulia macho yetu na kukutazama. Maana wewe ndio uliye na jina. Wewe ndiye uwezaye mambo yote. Wewe ndiye msaada wa karibu wakati wa tatizo. Wewe ndiye unaweza pambana na jeshi hili na kuliweka mweleka. Wewe ndiye unajibu kuhusu maisha yetu ya kesho. Mwinulie macho Mungu wakati umefika at the crossroads of your life. I'm giving you some beat in ambulance. Wakati umeona hakuna anayeweza saidia wewe. Si watu wa jamii, si biashara yako, si kazi zako, si pesa. Panado imeshindikana. Antibiotiki zimeshindikana na kupatia njia nyingine. Halo? Bwana asifiwe. Watu wakifunga mdomo hakuna ime. Nasema Bwana asifiwe. Listen to me. Ni wakati wa kumtazama Yesu. Ni wakati wa kuinua macho yetu na kutazama juu. Sababu tumebaniwa na ugonjwa usio na tiba. Tunaogopana moja na mwingine. Hata kwa nyumba mtaweka maski. Yes, maana mnaogopana. Yes. Nyumba kwa nyumba. Toto wanaweka masi, baba na mama. Maana kila mtu anaogopa mwingine. Tumefika pale ambapo, Bwana niokoe, ninasama.
Reka wakasema, Bwana niokoe, ninazama. Tumazika mahali ya kuita Bwana. Bwana niokoe, ninazama. Sababu Bwana asiposaidia hapa, hatujui. Halo. Kama hujawahi sikia ujumbe, sikia leo. Tumeona familia zikienda kwa Luninga, tuliona the 4MP kajenga, si ameenda. Aya, mke wa kwanza wake ameenda, mke wa pili ameenda, kijana yake ameenda. Family two wives, one son and he himself. Hello? Aya, mnaniangalia kwa kama si ukweli. It is true. Jitakaswa jana, haiko kwa magazeti. Ni ukweli. We need God to intervene in his divine nature. We need to call upon the name of the Lord. This is our season to look up where our help comes from. Ndiyo nimetangaza maombi ya kufunga kuanzia kesho. Wengine wanasema na hii njaa tutafungaje? Tunakaa kama tumefunga, na si kufunga ni njaa ya kawaida. Funga sasa. Ti ile unafungaga ya kukosa chakula, hiyo ni wewe unakosa chakula. Hiyo si kufunga. Kipata utakula. Hii ni ya kufunga kwa chakula, kusiwe chakula. Sababu tunahitaji Mungu kuingilia kati ya maisha yetu. Hatuwezi kaa tunakosa namna. Pesa hamna. Maisha ni ngumu. Unajua, ninaelewa. Maisha imekuwa ngumu. Na kama imekuwa ngumu, lazima tuchukue hatua kama watu wa Mungu kuita Mungu wetu. Amen. Mimi sina dawa. Wale wako US, na wale wako Europe, na wale wako China, wanang'ang'ana kutafuta vaccine, wengine wanatafuta dawa, lakini sisi tunatafuta Mungu atuletee dawa kutoka mbinguni. Laboratory yetu ya kumix dawa iko tu mbinguni. Hatutegemei kimwili. Kimwili imekaa hapo. Sawa tu, iendelee ndani. Wazia, kimwili yetu iko mbinguni. Haleluya. Mungu akiteremusha uwezo wake, huu ugonjwa utayeyuka kama umande au utauona tena. God does not need to go into a process of trying to manufacture the medicine. He has it. Hello? Bwana asifiwe. Bwana sasa. Tafuta Mungu, tafuta ya pili. Na wakati huu wa COVID-19, kuna vile vitu ambavyo watu wanahitaji wapatie. Jua ni nini in your community, in your society? Ni kitu gani kinapungua? Bring that one. And you'll be making also a business. Usikae ukinungunika. Do not complain. Joshua did not complain. He did what he did. May the Lord help us. May the Lord help you. We see blame kila kitu ni COVID. Mtoto akikuwa mkatili ni COVID. Badala kusungucha masikio, unamwacha unasema hata hii wakati wa COVID wachana na watoto. Sungucha masikio. Iwe mtoto. Mtoto asikie dhambi ni dhambi. Halo? Kila kitu unaingia kwa COVID. Sio COVID. Tumegeukia Mungu na Mungu atasikia maombi yetu. Tunaweza vitu vyetu na tuombe. Bwana, tunakuomba usikie maombi yetu leo hii. Bwana, ingilia kati na uondoe dosari zote. Ili Bwana tujue msaada wetu upatikani pale pengine ni kwako. Leo hii tunakuita kama kanisa, tunakuita kama waaminio, wote na waume uliowaokoa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunaomba Bwana usikie sauti.
Leo bwana biashara imesorota. Mambo mengi imeenda mlamba. Watoto wako nyumbani hawasomi. Bwana njoo tusaidie hata mashule ifunguliwe na mambo yakaende vizuri, hata makanisa yakaweze kufunguka na watu wakaabudu Mungu wao. Tunaomba Bwana wiki hii ya kesho, Bwana utujalie neema tunapokutanika pamoja kutafuta uso wako. Bariki kila mke na kila mume aliyekuja siku ya leo. Bariki watu wote waliokuja siku ya leo. Wingu la baraka liwe juu yao. Ninawatakia kila la heri, baraka na mafanikio sasa na milele daima. Pokea ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Pokea ushindi wa Bwana kwa maisha yako. Pokea ushindi wa Bwana kwa familia yako. Pokea ushindi wa Bwana katika biashara yako leo na milele daima. Kwa jina la Kristo Mwamba tumeomba. Sema amen.